le kiana na maore zokuelu yo wakumoripia wana shughuli na zijiwa maore hasa tanvua kiaba leo komori ibu wa mahadisi na enti ya Faransa yele kiana na mvinganu watu na maore wana nyangu waso komori ronti pia sijuwa amba maore yo komori ika komori, itoka komori, wala kabasi mtu ato shinrao, aito ya harumo komori wayo. Ata mfaransa, kashudu ito wa hukamba wayo komori. Bimori hano mjuao, maoreyo, nyangu 1975, mfaransa irenge. Hangufu, hahoje ya hukamba wa maore duwa tahamba, waya baki maore. Aire, ribaki na kondro ya mare, nyangu 1975. Maore ya tu, maore komori, maore komori, maore ya tu. Ndengu kondro ya mare, ita imba kitaleo. Wafaransa warenge maore, wazao maore, wasistere hii. Wasienshi, harumas bahari za tu. Wapare ardhi ya maore, wapare hawa ya maore, waharuma mastere hii hoho. Na yatu ya ribaki ya tini? Maore komori, maore komori. Maore komori, wala kesi nasuku kikato ka komori. Leo hukamba rimi sirongo wa hukamba ilazimu maore irege morhalo wa voja na warongo wa wamtisha sirongo amba narijua amba maore kaito rege ata mpaka wa maore wa waorabuzi wa kubani wani yangu kashindu regeza i maore morhalo ra regeza nzuani Karshino mrema ankondro mfaransa, ankondro more, ankondro re wananzuani. Na yupi msi kubali. Idan wasu regeze maore lazimu ri regeze hashari ana kanuni. Ri regeze ha hikma na ujuzi. Yirito regeze maore skitu kamba maore wakubali wao na ambara maorde wao au rabora rana wao. Wakati tuko waja wa diriki ambarnashe orana wao. Wakati tuko waja ono ithamani ya mtu kahuru. Leo maore liyo harma sito zao mpesa marke na nehika mpesa wa wana pesa rana wasi wakati mparambe bije ya komor kaishin yaani ya pepre 60 milyon d'euro mana kayazidi 70 milyon za dolar usparamba fedan farantai vele hao maore harma ma hispara 300 milyon ya euro Idan musfikiri hukamba wa maore watoja tu na asile karshindu wasikaha nguvu be wa minsimambe na ba watoja watoja maana wa wanadamu maana wasijua mbaka anasuku watoka wazungu jabu kana wana makirtasi ya shizungu wanyo wako morimli yohunu mawazungu wa makirtasi beka musi nasuku mtoka wazungu maivunda kama vinzani wako moro ito hodo hukamba ruanyesi wa maore amba mtu kahuru mtu hukamba mtu ajendesi Wohu kana paspori ya nchi yaho, wohu kana beram, wohu kamba wa mtu wa marengo ya dunia hiyo borwara na ukamba upare shahula na maji wa hiyo na waino hiyo towa sindasi. Yani sikitu kamba wa maore waju wa mbavale komori wa rafete raharma aman. Karisi na imisa jaje ili wa makwama deadly harma yu watoja. Idan, denna kutani mwambi naba, ifikra hukamba. Maore rege na maore komori yuka basi mtu hero wasi si hadisi rana wanyo wa miti jati paramba mtongo zele kia na maore taharu wa marengu ya dunia iti kastola tijati regeza mtongi ya maore yonyangu na sionzini tiilagua na nyumukia tiivi ingi haru wa ili garabu tiivi ingi tiilagua li garabu tiivi ingi yunio afrike na amini juwa mba faranta ka yesu wa jivi mtongo yu Bale labda yudi aja ali ya leo, na amitu nuku harufu njema, wanyu wa komori lazimu mambie, wakati naona na President Sarkozy, hakuwenu. Tinuku harufu amba waye, nasi venza kwelu, wantuende tawapare mavuna. Yani kasi venza inkundre ya marele ya bakitu, yudi anja ali ya rahadisa ambaye lazimu wantu wangi haruma mahadisi, teika mwa wantu wasuili haruma mavuna. Fano wa Faransa ya wati zahau na wasintini, wataruwa halalishie hukayamba wake maore. Yudi ya wati zahau. Halifu halalishie tu. Wamitene tatuambia mahe, kamjara marjirishani maoreyo. Zokwe, maministri wa ilu wale ilu ambadu wakaja bozuzi. Moroni tuambia,
mba hukamba risiki amba maore yoko mori yoko mori walaka risina suku tokalia radhira mbiweza nye walaka basi mkomori tende tatuambia makabasi mkomori ataende lare niyo saa hukamba apare visa be maore ailu amba hoho de hae sabu menzi yoka silinda amba mpaka afuru wa visa na mengoni mwantongo ziliomo kwamba na mkaliera dhina mniziro mbuwe amba serikali ya Faransa siru miliazo hanzia za sharia leza hutesa zilidi wakati de wawo lewo mkomorala wa okomor wali banwantu ulade nzwani avingi matala angilangi angia nayo maore wayo sikwa afungwa na matala angilangi ya rengwa haushashu ufungwa mezi istauma ndwa vinga onyombe mana zo vingwa ata nyombe ya masu kwasa kwasa habingi nyombe angia nae maore wae sikwa na iparwana na nyombe irengwa yulawa balita ndwa vinga otamati wa iparwana wa sikwa wafungwa matalangilangi zozi hijiri na zinyombe mba otu lwa shivani mezi istama antama ite sao vuzuzi balawa ndwa vingi na bunduki za khatwari kwenre maore abasa no hentu harma villa na malago sister yani mbikaselewa ikanoni na ishari ya shiro mapamba de shilio yani mta vingoma talanglanga sfungwa na mtangio maore habinga bunduki ala kul hal ni speaker amba wa Faransa ilazimu ajo makaris na sukur toka lioral ikamba misoba ile ma komori ya sivira maore yo misiro ngona utahi serikali ya Faransa waisho kama hadisi yani Ryan Risavan ni ana bahati ya menyehe na hika prefi wa maore kasifanya waadilifu wantuwasi kamba wata waende maore kawasifasika sasa yanu wa minister waare gizi wantu wawo na hika kawaare giza ni speaker amba banyengi stomeni hawa na misiro mwana kwenu tikubali rubwe mahadisi na mfaransa haivu naona amba wasuhubaki tuu na inkondro ya mareka isika maana. Warenge maore, wala kwa asra mbiyo kama watu eregeza, ya bakia wa sufi kira mba, bani kasi ya chopara feida tiku. Na ihuka mba wawa maore, ya bakia wa suhu kamba, wahoho, simambia namba tuwataha, amba wajiru wa jirishe maore, beka wanjibu. Mana watu mendo wa kenti tu, lewe ya ngunaja na yu, churungo bana ritahi wa maore kenti hadisi, yule bana batukubali, vandisa mahadisi pari, ya jia fanyue na moroni, ya tuende ya fanyue na maore, na ikaka ya zia nziani. Na mana nakubali, devu nuona huka amba vanu, bahari za tukala zimla za kenti za kamava. Bahari za komuru kala zimla za kenti za bakisimetira, ma kula mfumu wantwa senda hifa. Wa mtu wambi ya Faransa, lati ya zian suambi ya nazini zirongo watokia, mbakarisi na sukurtuka lioradhi, baharizi liobayi na enzuan na emawe, za kamava malbuwa huwanto hendo hifa. Donk hahutuma ina mama hadise ya tuenda tawakubali morha lorata, watowe viza iru wa maru viza baladwir, mkomora ajwangi ya maore. Siku ya hukamba vale mpaka aenda arenge viza ambasadi, yo mengonu mamavuna ni alindao. Wa illa na ikakara paranto kovota mahadise kana mana. Beyanguti si itaha, dukamba, wawantua sika umoru wa sijo na rodu wa delio maore, tisijo na ikamono tamakatiba ya lawa, te asamblea tuneke irtuhumu, wa amine guverno baros matretra, vura kubali, ambarijar sadisi na wazumu. Wana yangu kumori leo, nazo mengoni mwantongo zeo tesa na huliza, wilomba kula tongo ipolitizewa, rende tarpara daraja mba ata victoire ya inti niva antwa la ombi waifanye defet ya ni hukamba baje ya ni rikana wakata ba sirkali ya Faransa uyo kakata na shuguli na sirkali ya Komori rakuvita maha ya uhasibu mba tahuja waziri mfaransa Komori ya kupara maha kumika baja wantwa jaono wakati ni wawo baja mawaziru wa ili sawa sawa hama hadise yoti ure, hukamba Faransa itoe mawaziri wakati ni wawo waje Komori. Badali ya hukama wantua wana mayo victoire, be yoti eshek. Wantua wazibu zidambaso na hile vale, haa, President Sambe nda uzui maore. Ntu uza shintu ulio na show. Wamtina yo vode ni uzao.
And had this your tessa. Man at Kubali Radisina Faranta na wa Maori. Wa Maori wana nyongo wa ele wa Maori yao. Wasir swambi ambayo ya nyuna wasi. Ngazi jayo yoti ya wangazi jatu. Nzuani yoti ya nzuani tu. Mwaliti ya mwali tu. Yo ya tu ronti. Na Maori wa jao. Ya wa Maori bena ya asi wa Komoro. Wa Maori lazimi nchongo yu wa ishu. Ithan wami nsuna ambasu hadisi na wa Maori wa jawa karuma mahadisi. Mana mfaranta yu divana jidemezao. Amba wasir baki Maore maana wa Maore wa star baki. Wasir swasika ardhi ya atu. Na vani mtu iloma kwa madala te Maore le kudeta ya swali hidi yala te Maore. You want to pure sijua. Ithan leo hini na ikar sijua amba kartso jua raregeze i Maore mor halo raregeze nzwani. Mabona rijuwa mba rtueregeza ha hikma. Rtueregeza ha sharia. Leo nyangu i Nations Unies. Iskuba la Maore yoko mwa. Leo oya Union Africaine. Yani nyangwa katiaka oya talewe ili Union Africaine. Wasika mba Maore yoko mwa. Leo iligarab wasika mba Maore yoko mwa. Idan harma sharia Maore yoko mwa. Bezi kwelu halore ashu renge wayo. Atatio tam komorata ende Maore naslumbi diwa. Mkomorata nyambovu komorata hao asikwa. Maore dare mwoha sheo na sheo lila. Mtu afanya mbovu komorata hukumulwa ahitawa ende Maore babo edare ngofete. Be mtu taala wamba sonona mjemaza yao ando zungu hata unono wa zungu hazi. Aisikwa varro ere ngwa enda tula shiva nao vashiwa vonti batoko huwa mba siregezwa hanguvu betu ukamba hakuvenza yatu. Kwa ni lezi mwambia nizu kwenu. Mwajota mfikiri mwaru wa sara tuvenza mtu endo mwaru wa regeze wa. Denda tuvenza. Kama si mtu atuvenze, kama wawo ilu waregezewa. Bivale wanadamu, wasitanga njisa hangu usto. Ithan tivenze nmwambie, taabu ya Maore iyo, wananyangu, ronti pia, rsijuwa hukamba Maore, renge wa iyo nyangu 1975. Ribaki na nkondro ya mare. Wamitijato na babasirto, baki na nkondro ya mare entali, narla umbiur pare, faida na karto pare. Faida yetu kama sondorungu amba Maore tikomori. Maore yu komoro alaka isina suku kaito katomo. Do kama rila umbio ontwa sife baharimu. Do kama rila umbio na hikava sinitu tojoriz vele he Maore nga zuudziwa, zuudziwa. Yani leo Maore wasmunu watamatizala wala renyo wa nunu wazi. Ne ilu amba baza komoro watu shira. Ika amba wazwi nunu. Halika sinu ufanya mahadisi. Rawali jazibu ilu amba labda stoka rahisi. Ala kulhal wasu hadisi na Maore. Wamti sone aibu iliova. Rtoju alende tarparwa kata mar hadis na wa Maore sipi ya ukamba wa Faransa wake. Namna tovi ya Mungu mahadise yende tayapar. Hidan haruma uvande watibenze mwele jenza Maore ambazo tikuwe lukara uza Maore. Vajeli rikana yo. Yani mtu uja shintu shiloba kwa mba mtu anasho beyu wasta karsina yo.